Chiko tanko kare kufungu cha Biblia. Sam nangwa tisam staru wa siti. Noemba njini. Nambari. Miamoja msina tisi. Tuko na mashairi. Matangazo. Na kadhalika. Kwa haya machache, keti kitako, kiti nchako, burudika, jiunge nasi. Hapo sasa. Sam nangwa tisam staru wa siti na semari. Pastor Oliver Nitosha,
kwa kuijenga kanisa letu, ndiposa likawa na maendeleo ya kuvutia watu wengi. Wametamani kuingia kanisani mwetu kwa sababu ya maendeleo. Ufundishaji nao pia msiache nyuma, na kanisa letu linang'ara na linamulika mwanga. Mumewaiona kanisa linalopenda maendeleo. Basi Faith Believers ndio kanisa hivi leo nawaambia. Maendeleo yaonekana kwa viwango vya juu, na kanisa letu linang'ara na linamulika mwanga. Mwishoni si nimefika, nimenena waziwazi. Kanisa letu kiwaambia na iwe kiti mizizi. Kwa neema ya Rabuka anayetupa mbawazi, na kanisa letu linang'ara na linamulika mwanga. Na si nimemaliza kwa vishasha na hapa shasha we dosha. Ndenya kwere ramata angazi. Nembara tsure sasita. Bakhae babiri babere batanga kutaya mati. Lubabere batanga kutaya mati. Oundi narmo undi. Matai karula ketu la indo. Omkhae uwe oyo. Yeruke nate ngo uwe. Nanyola omseta uwa mwame olucheshe. Nali tanga msumabu omyoko nende timena. Omsahulu uwe. Amblekire namu iruse msivitali hongo ya Kakamega. Na alende leanga nende ushirishi. Nende reporter mukaundi ya Kakamega. Radio City, Radio Mlembe FM. Nangoli. Purit. Juma. MR. Lele mama kama. Mama yangu alikufa kitambo. Baba yangu akaoa mwanamke mwingine. Mama kama sio mama, sio mama leo. Chakula kikiiva nituma mtoni. Nikutoka mtoni chakula kile. Mama kama sio mama, sio mama leo. Nikutoka kitabu ananituma kaburini. Nikutoka penzeli ananituma kaburini. Mama kama sio mama, sio mama leo. Sasa mimi na mwenzangu simu namjua fantastic. Sasa mimi na huyo jamaa tulikosa chakula na yeye. Tukaanza kutafuta vile ta survive. Vile tulikuwa tunatembea kwa barabara tukakutana na mjomba mwingine. Kumbe huyo simu moja akamshika kwa shingo. Kumbe huyo jamaa alikuwa anajua karate kidogo. Ile tingu umi tima onjara alipati. Hai nyasaye. Tukasema, rule number one, hakuna kuibia mama mjamzito. Ngoja kwanza aze. Rule number two, hakuna kuibia mtoto wa shule. Lakini ukimpata na laptop, mtoke, mbike geti. Umai kwata kukumpa kiyobei kisi. Sasa mimi na tima onjara, tulipaka kwenda kuibia na jiru mungini. Tima onjara kapitio kwa mliyako mkubwa, mimi nikapitia kwa fence. Siko nitaka madawa ifanye mabahawa. Kumbe pale penye nilijificha, kulikuwa na zindukusi. Ndukusi ya kwanza iliniuma, nikavumilia. Ya pili kaniuma, nikavumilia, nikapose. Ya tatu kunyuma nilivumilia, lakini ikabidi nitoe nduru. Kumbe kulikuwa na soja. Huyo soja kuja, akapanda zimoja. Ile rungu zimoja alipata kwa kichwa. Nikaambia soja, sunajui ni timonjero kutoka nyumbani wa ipo, na mimi ni joke. Mena kaje, mnage, Wycliffe Nyamweso, nende matangazo. Iko honda na ya vere jitire kukuchenda, mana ninyola ajali. Ya tire no kutoka omukongo, okulangu kwa imbalu, yani ombano. Ya irwe mocha ingali. Eila kubwa chikoni. Yasikirwe kumaika, shiga ni friji. Vaduba shereke omperoko, vyavere mtungu, sinyanya, nene amafura keliani. Malaika keta okwenda omperoko, vyavere mpakuni. Vyavere nini loba ni kongo, omsuma eshteru. Oksata mlala ya sumsiye mitinga. Kala na hapo, itigene ya mele unene amadu.
Vandu bao bie baba nyike shinga lishaya. Yani eno honye. Vale chirebu ifula ito kwa mshalo sha jinja. Kalwela babu ifula ineto wifula strungi ineta mejara. Kalwela babu nova iluayi wito wikura. Umsari mdala ya tiro kupana mshalo sha lawezi. Kalwela babu mskari mwenova mranule uniform. Vale chirebu ulu mkenya achange shiriki lalala. Babu shonere uniform yeshtuma. Airportra machenika Bello TV. Ira yache ni Victor Liondo. Nendi mwitsulu wa masebebe. Bye.
situwa